950 au bei rahisi bora huyo. Karibu ukae kijana. Beta kaka. Mganga, nimekuja hapa mimi na shida. Sema shida yako kijana, sema shida yako. Kesho kuna mnada wa nyumba, alafu nazitaka hizo nyumba. Tatizo lako limekwisha na hapo umefika. Nakupa masharti machache sana. Nipe masharti, nitafuata. Sharti la kwanza, unatakiwa uamke saa 9:50 usiku. Ndio mganga. Sharti la pili, ukanunue na uvae shati la blue. Sasa. Na shilingi 950. Sasa mganga. Na ukanunue tai. Tai. Vae pundamilia. Nakuelewa. Na uvae suruali. Kaka. Vae suruali nzuri. Na uvae na ndala. Ndala za 950. Umenielewa? Na vile vile, usisahau kubeba baasha. Baasha yako ndani, tia makaratasi. Makaratasi. Weke na 950. Alafu ingia kwenye ule mnada. Kiingia kwenye ule mnada, gozi lako liwe moja tu. Mikono iwe nyuma na mdomo uweke. Na kila ukitaja bei kwenye mnada, watakuwa ufanye. Unisikia? Na mfukoni uwe na shilingi 950. Bei yako ya mwisho kutaja ni 950. Umenielewa? Nitafanya kama ulivyosema mganga. Haya, potea kijana, potea. Sasa mganga.